Pema pajapo si pema tena ni msemo ambao unaweza ukautumia kumwelezea Fadlu Davis aliyekaa hapa nchini kwa siku takribani 443 sawasawa na miezi 14 au wiki 63 akifundisha klabu ya Simba Sports Club. Mkabulu huyu alisaini mkataba Julai 5 mwaka 2024 na kuondoka rasmi Septemba 21 mwaka 2025 baada ya kuamua kujiuzulu ili kujiunga na klabu ya Raja Casablanca ya Morocco. Katika msimu wake wa kwanza wa mwaka 2024-25 na mwanzo wa msimu wa pili kabla ya kuondoka, Fadlu Davis aliwezesha Simba kupata matokeo yafuatayo. Alianza msimu mwaka 2024-25 akamaliza akiwa mshindi wa pili akiwa amekusanya jumla ya alama 75. Alishinda michezo 25, akasare michezo 3 na kufungwa mechi 2 pekee katika msimu huo. Fadlu Davis aliandika historia akiwa Simba kuifikisha hatua fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo alipoteza dhidi ya RS Berkane. Fadlu Davis akiwa Simba alicheza jumla ya dabi 4 dhidi ya mahasimu wao wakubwa Young Africans. Katika dabi zote hizo 4 Simba alipoteza bila kufunga goli hata moja. Dabi yake ya kwanza ilikuwa ni nusu fainali ya Ngao Jamii ambapo Yanga alishinda bao 1-0. Mara baada ya hapo akakutana kwenye ligi kuu Tanzania bara mzunguko wa kwanza, Yanga akashinda bao 1-0. Baada ya hapo akakutana tena katika mzunguko wa pili ikiwa ni mechi ya mwisho, Yanga akashinda bao 2-0. Akacheza tena kwenye Ngao Jamii fainali, Yanga akashinda bao 1-0. Kusema kwamba Fadlu Davis mbele ya Yanga alikuwa ni mchele, inawezekana si yeye ila ni kikosa alichokuwepo nacho. Rasmi taarifa zinaeleza kuwa huyu bwana anarejea tena nchini. Kwa mujibu wa Ansibet Rafael anasema Yanga wapo kwenye mazungumzo na kocha wa zamani wa Simba Fadlu Davis. Yanga ametuma ofa ya dola 18,500 sawa shilingi milioni 48,697,975 kama mshahara wa mwezi, gari ya kutembelea akiwa Tanzania, nyumba ya kuishi na tiketi 2 za ndege kama kocha huyo atataka kusafiri nchi yoyote kwa ishu zake binafsi ndani ya mwaka mmoja. So far hakuna makubaliano yoyote kati ya Yanga na Fadlu Davis ila mazungumzo yanaendelea. Hii ni mara ya pili Yanga wanarudi kwa Fadlu Davis. Awamu ya kwanza walimtaka akiwa Simba ila walimkosa na kwenda kwa Romain Folz. Mazungumzo yanaendelea hivi sasa kati ya Yanga na Fadlu, na Yanga wanaamini kwamba Fadlu ni top coach. Si maneno yangu bali ni maneno ya Ansibet Rafael. Je, wataweza kumrejesha Fadlu Davis na ataifanya Young Africans kuwa timu hatari? Tusubiri na tuone.